County Commissioner wa Meru Jacob Ouma na tariri timbithukiro ya maitha iria yonekanire tariki ithanthatu cia mweri uyu na ni baria akwathirira ndithia magana manana cia ikumi na kenda ni ciethirwo ikithiwa nacio kirimbithukiro ino bamwe na uguna ugite mwankatha ino ni maumbite gucokia ndithia magana matano ma mirongo mugwanja na ciri augite thirikari ni kuumia kurumira iria itigarite nari na ma ikethirwo ikionekana John Ndiga enacio kuringanira na county commissioner wa Meru na Jacob Ouma ari gatiga tariki ithanthatu na ikumi na ciri mweri woyu ndithi ta kunyira magana manana ma ikumi na kenda kuma ndwanda ciatiganie na igembe nara kumba kuokiri ithagua iciumbite kuiki juma itha nara magana matano mirongo mugwanja na ciri cia ndithi ciumbite kuigwa mwanki iragu igicoka na cianengerwo ene. Tumekuwa na uvamizi kutoka kwa majangili na majambazi, wevi wa ng'ombe kutoka kaunti jirani ambao walikuja na kuweza kuiba mifugo takriban 819 ikiwemo ng'ombe 772 katika kipindi hicho, mbuzi 41, kondoo watano na punda mmoja. Kwa jumla mifugo 819 walipotea kati ya tarehe 6 na tarehe 12. Tumekuwa na uvamizi mara karibu 6 na majambazi wakatoweka na mifugo wale, lakini katika hali ile tuliweza kujiimarisha vikosi vilivyo pale NPR, ASTU, GSU, RDU na wengineo wameweza kujitahidi na kupigana vita, na kati ya ng'ombe 772 ambao walitwaliwa tumeweza kupambana, na hadi kufikia sasa ng'ombe 556 wameweza kurudishiwa wenyewe, kuchukuliwa kutoka kwa majambazi wale na kurudishiwa wenyewe. Mbuzi 21 kati ya 41 wameweza kurudishwa. Kondoo wote watano wamewahi kurudishwa na yule punda hajawahi rudishwa. Kagitani wa kuuma aliwa magana mairi mirongo ena na mwanja mandithi ila mwankira wita umbete kuhiki watikana iba watanilita na kaunti muturi kutigiriba kuchitingatia kenda wana nichika umba kuigua igi chokeru wa ene. Ningependa kuhakikishia wafugaji wetu ambao wako katika maeneo ya Northern Grazing Zone ambayo inajumuisha sub county za Mutwati, Igembe North, Igembe Central, Tigania ya East na wale wa Tigania ya West ambao huleta mifugo pale, ya kwamba mikakati ya usalama imeimarishwa. Vikosi vyote viko ange, na katika juma hili ambalo tumekuwa na uvamizi ambao hatukutarajia, tuko na ndege ambayo tumepewa na serikali ambayo iko standby ya kutusaidia katika aerial surveillance ili tuweze kuhakikisha kwamba majambazi wale hawezi kujificha katika msitu huo mkubwa ambao ni eneo kubwa na pana. Tunataka kuwaambia wananchi ya kwamba tumeimarisha pia na mtindo wa NPR ili kuhakikisha kwamba mahali popote ambako mifugo wapo, na ng'ombe wanachungwa na mbuzi na kondoo na punda na hali kadhalika mifugo wote, lazima tuwe na kikundi cha NPR kuhakikisha kwamba kama kuna uvamizi wanakuwa wa kwanza kuweza kuanza mapambano. Hali kadhalika vitengo vingine vyote vya RDU, ASTU na GSU viko katika doria na pia viko katika hali ya standby. Ikiwa kunatokea jambo lolote, tuna kikosi ambacho kitaweza kuweza kufika mahali pale na kuweza kushughulika. Ikagitani wa kuombeta kuigwa akiwa kirenkira no yochoke ira chombeta kuigwa chokaga ajikari umana ombeta kuigwa agitoturo bwake na arithi badatu. Mwisho kabisa, ningewaomba wachungaji wale ambao wanataka kwenda na ng'ombe peke yao, wanataka kuondoka kukwepa
utaratibu wa usalama wa uchungaji ambao umewekwa katika maeneo ya Northern Great Grazing Zone ya kwamba wajiepushe na huo mtindo, kwa sababu wanakuwa kitu inaitwa soft target. Wakati wewe unapatikana peke yako na mifugo yako, wale mifugo wanapochukuliwa, hata wewe umechukuliwa, inakuwa ni vigumu sisi kujua kwamba kumekuwa na uvamizi. Tafadhali watu wazingatie katika vikundi ambao viko pale, waweze kukaa na kamati zao ili tuhakikishe kwamba wanyama wetu wanachungwa. Hatutaki watu kupoteza mali na maisha yao, na ninatoa rambirambi kwa askari wetu aliyeuawa na wafugaji pia ambao waliuawa katika kipindi ambacho tumekuwa na vurugu hii kutoka kwa hawa wavamizi. Tumepoteza wafugaji watatu, tukapoteza tumepoteza askari mmoja, na mwingine amepata majeraha ya risasi yako hospitalini. Pia NPR mmoja alipata majeraha ya risasi akatibiwa na yako nyumbani anaendelea kupata nafuu. Hii ripoti ya Weru TV, Mbeta wa John Nthiga.